tuko na sababu nyingi na tumekuwa tukiwaambia tangu juzi. Na tunawaambia hao wabunge wako pale bungeni. Mtu anafika pale anaanza kuwasilisha mambo yake ya mdomo, mambo yake ya tumbo, anasahau kuna wananchi nyuma yake. Saa hizi Generation Z, Gen Z tumeamka na tumetanuka na tumesema hatungoji 2032 vile tulikuwa tumepanga. Saa hizi ni 2027 tunapeleka mtu nyumbani. Mtu huwezi, mtu ngoja, mtu haezi kuwa alikuwa kwa serikali ya Moi, akakuwa kwa serikali ya Kibaki, akarua kwa serikali ya Uhuru, saa hizi bado yuko kwa serikali. Haiwezi. Vijana tumeamua tunaenda tuchukue kura tuwapeleke nyumbani. Kwa hivyo my MPs mkiwa hapo parliament, usiseme eti ni sauti yako. Kila mwananchi nchini kote kote anasema no to finance bill. Wanawake tutazaa aje kama pampa ziko juu? Mimi naitwa Hadija Wakio kutoka mtaa wa Voi. Sasa sisi wanawake sana tunafinywa. Tutaongeza aje kucha? Tutazaa lini? Sisi kama vijana wadogo sasa tunaogopa kuolewa na kuoa kwa sababu ya bili inaenda juu kila siku. Kwa hivyo hatutakubali kitu kama hicho kabisa. I reject this financial bill of 2024. This president attack anafanya kampeni ni makosa yetu sisi kuvuja. Anataka tufunge vitambaa ama tufunge nini? This is bullshit. Watekaje ushuru kwa always? Mnataka kama demoto asinyeshe. Mnataka kama demoto asinyeshe, wapunguze, alafu utatumaje 100 na unakatwa 40 na pesa ya tiagas. So yes my friend, we want tiagas bwana. Tiagas tumelipia, tunataka tiagas. Hatuna makosa na serikali kukuja kutax watu, lakini shida ni ile mtatutax alafu mtakuja tena muibe hiyo tax. Hiyo hatutaki. Tunataka barabara zijengwe, tunataka matibabu kwa wananchi, tunataka pia wanawake wetu wasitaxiwe hizo pads. 2027, hata si 2027, vijana tumeshikana. Said is a tribeless community. Sisi tunakujia watu wote. MP yoyote mwenye anaenda kuvote in that bill, tunawaona, tunakuja kuwa recall mkuje nyumbani. Sasa mimi nauliza, mbona wanaweka tax kwa pads na waiki kwa condoms? Condoms wanapeana free as if sex ndio kitu yenye lazima ufanye. Kunyesha lazima tunyeshe, lakini pads, tumizi bana pads. Chato wa pesa, pati sama anataka tutumia mattress. Alafu, wao wenyewe wanatumia tampon, kada nyambu. We are coming for you, we are coming for you. Kwa majina naitwa MC Chidinya, ama ukipenda Kasim Bakari. Sisi kama content creators, hii finance bill haiwezi pita. Kwa sababu gani? Mmetuwekea kipengele ya kwamba katika finance bill ya kwamba content creator ni lazima akatwe ushuru. Kivipi? Wakati sisi wenyewe hatuna kazi. Ruto unatumaliza! Hii finance bill hatutaki. Na OCS wa Voi, najua umetarget watu 10 kutushika. Hamtatushika. Na mkitushika, watu watakuja pale. Hii finance bill hatutaki. MP zote wataita Taveta. My friend from Women Rep, Bwire, tunakuja kwa Shake, Mwashako, Chome amesema hata piga, lakini hatujui because hatujui mpesake inasoma vipi. Ole wenu, hata mimi naweza.